Marita Production. Nina badizia kwa nidhi rekode ya ba. Nina badizia kwa nidhi rekode ya ba. Niwa ndia ndotweka mwini ya nine yako. Niwa ndia ndotweka mwini ya nine yako. Kitu miniwa situ diyo kone mbinge. Kitu miniwa situ diyo kone mbinge. Na veimwe ya niwe kweli liwetwa. Na veimwe ya niwe kweli liwetwa. Na ingwa ndako thinga rekodi tu wadhi tuilevo. Na ingwa ndako thinga rekodi tu wadhi tuilevo. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Tile kali. Tile kali. Yeah. Situdio inayoneka pipeline. Situdio inayoneka pipeline. Nakuilovi nadhi kuna mbadhi nesa. Nakuilovi nadhi kuna mbadhi nesa. Kwanza tambenga ngospo feeling shangati. Kwanza tambenga ngospo feeling shangati. Badhi zomu kumia masi yadhi kuna nesa. Badhi zomu kumia masi yadhi kuna nesa. Wase mukeli mkurondusa na keni mwele. Wase mukeli mkurondusa na keni mwele. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diombaidu. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diombaidu. Wabikula nada Razo dema ondo maingi. Yeah. Wana wavika Marita wendo gelila. Wana wavika Marita wendo gelila. Wadhiwe kuni wa oka umabuwe muyaniye. Wadhiwe kuni wa oka umabuwe muyaniye. Timbe zambinge nondo mwata kwa tenia. Timbe zambinge nondo mwata kwa tenia. Kwana na mubuko waku nundwe mwini wito. Kwana na mubuko waku nundwe mwini wito. Naini shambiki yuko na wana zio siete gila. Naini shambiki yuko na wana zio siete gila. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Wabikula Rasi Mondo Junior. Aini mokamba onde mwamezi oke oba. Aini mokamba onde mwamezi oke oba. Alama kuna ambenga rege namba dinge. Alama kuna ambenga rege namba dinge. Amasai zaluo siku ni oba. Amasai zaluo siku ni oba. Bazi ziki tumito naike wa radio ni. Bazi ziki tumito naike wa radio ni. Ona mavisa wenda wetu ikuza nesa. Ona mavisa wenda wetu ikuza nesa. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Wemeba Oka imone. Wemeba Marita situ diyo mbaidu. Shombi kizazi naiva sinia. Ninyosu. Ninyosu. Nani mina imonenga manamba ya simo. Nani mina imonenga manamba ya simo. Wewe wende wa uko kakwini yaba. Wewe wende wa uko kakwini yaba. Nondo kwa wadhi utengemea mwana mwene. Nondo kwa wadhi utengemea mwana mwene.
Naito tuwe ready kurekodi kendo kikomau. Naito tuwe ready kurekodi kendo kikomau. Studio zito Marita ni namba imwe. Studio zito Marita ni namba imwe. Waza zimo Wewe wende wa Una nambeno 0723 36 99 22 Marita Studios Namba ya producer Mukunie Wanawenda baka huya kwa Ningune yo Ni sniper Senior Yeni ready Wede zindu mudembo Sindu silato Sindu silato Kila bandu kamba Kila bandu kamba No retreat No surrender Yes, yes. Nukite kuka. Badukie, ay. What? Yeah. Wabi kule Emanueli. Wadoki wa solo, rhythm na bass. Wanengi wa inengo si ondo manasa. Ay. Wabikule no mwake Kiyamba chaga tangi yeah.